Muzae, thank you, very important. Haimanishi ni Rachel Otoma naeza fanya IVF. Hata unaeza fanya IVF with anybody you want. Kwani iliandikwa ni Rachel tu anafaa kufanyiwa? Si hata unaeza fanyiwa? Ama Piri, tafuta mtu fanye na yeye IVF, not Rachel. Hello guys, it's your girl Patience Saitas. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. Kile mtu ametengeneza na akanitumia. Ona, ati Ezekiel. Alafu, Rachel. Bebona, kuna mtu ametengeneza hiyo Rachel na akatuma kwa WhatsApp. Alafu akatengeneza hii Ezekiel. Inakaa vizuri. Kwanza hii ya Ezekiel inakaa vizuri. Wow. Thank you. So guys, niko na kazi mingi sana za kufanya za interior. Tangu ni dance kwa nyumba yangu imenipatia pia kazi mob sana. Imenipatia kazi mob. And they are willing kukungoja. Wanakubali kungoja mpaka nipate mtu ndio niwafanyie hiyo kazi. Unaona? So I'm happy that Nancy anakuja soon tuanze kufanya hizo kazi. Sly, thank you. Nani yako kwa nini? Kwa guest. Zile masaji ya couples. Nilikuwa na ile ya kugwara mgongo, umegwara mwenzako. Wenye wana zile ma unagwarana mgongo. I miss those days bana. Hi Muesh, hi Viz. Thank you for hurt me. Who can relate? Kugwarwa mgongo, kufanyiwa massage, alafu tena wewe unamfanyia massage. Lakini life. Inakwanga yani. Mwesh umesema tu ni hurt me. You hurt me. Bro, wacha nisikie huyu anataka kusema nini. Simu yangu iko 6%. Chao mambo. Poa sana. I admire just your character, your ways. Hongera sana. Asante sana mama, thank you. You have a golden heart. Thank you. Yeah. Yeah. And then you should learn. We are learning from you a lot, actually. Asante sana. Thank you very much. Yeah. Not by action, by actions, not only by words. That's why what I mean. Thank you. Keep up and we pray for one another. Yeah. Asante sana. Yeah, yeah, yeah. Nipatia followers kidogo Rachel. Mimi si grow host lakini sijui mnaweza mfollow guys. Follow. I want to give you something Rachel. I don't know what I can gift you. Sijui hata mimi. Unajua gift mtu asemangi, so you can gift anything. Sta tuma kwenye hapa nitakutumia another way. Yeah, ni inbox namba yako. Sawa sawa. Yeah. Really, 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 you have a golden heart. Really, really, really.
Baba Camila, thank you. As the way to go. Mm. Yeah. Asante. Mm-hmm. Baba Camila, thank you. Gabriela. Gabriela, you. Gabriela. Nimekuita mara nyingi. Achana nisaidia hapa. Ako unajua nini? Ameteremka sana. Mpanyage, mpanyage hapo. Chini hapo. Hapo. The people of your type are few, very few. She's a strong woman. God bless her. She's an example to other women, to us. Umemkalisha kombo. Kai, umekalisha. Wee, bebu na kuanga mzito. Wee, potu wama na kuanga mzito. Adi, unimono umeanza tu sweat sweat kidogo. Masikia joto. Masikia joto, mgombo. Papa. Na unajua daktari wake hayuko wa physio, so itabidi mimi ndo nimfanye masaji. Nishaoga mungu kuta mwili, akishaoga na mshikanga tena mwili. Kutu mungu nasaidia dirisha chaje iko na nini ya header ya black. Gabriela, hey, cheza na mimi. Recho, nitakutandika. Baby girl, I know, aki I know tu, najua nitakutandika wewe, lakini siwezi, wewe ni mtu wangu. Niambia sweetheart. Fiti, uko aje mama? Niko poa. Mi ndio nimeingia home. Mm. Mm. Najaribu kusettle. Oh. Mm. Ambi niko tu hapa, hata niko karibu kutoka, nizindikishe huu mgeni wangu. Mm-hmm. Alafu ni salimia mgeni. Mgeni umesalimiwa. Na usalimio tu. Bebu umesalimiwa. Mrudi. Eh, wamesalimika. Mama boy, hi. Hi. Mm. Niambie sweetheart, niambie Gabriela. Sina maneno. Hamna maneno, mama boys, hadi wewe una maneno. Thank sina you for having me. Sina maoni. Hauna maoni. Nilisema huyu dem ni sawa. Thank you. Kwani mama boys ametoka? Hmm. Ukwaje lakini umeshindaje? Niko poa. Wacha nikuambie. Tambulansi aende. Najua. We? Hello? Ndiye amefika, imagine. Alisema atafika saa 4. Aya, sawa. Aya, basi tuongea. Niko live. Na. Kwa. Gabriela, wacha nikuambie. Tangu Nancy aende, sina hata hiyo. Sijuka unaelewa, but. Unaelewa. We? Wacha tu. Hmm. Haikuwa ni rahisi. But ameni call, ako karibu kurudi.
Ako aje lakini? Ako poa, mamake ameniambia pia mamake ako poa. That's nice. Yeah. Hata nimesema nataka kumtumia kitu aki. Unaona? Ni poa. Niliko. Nigeta kumtumia. Nataka kumtumia at least aache na aache mamake hata kitu pia. Unajua ni mtu ametukao si. Unajua kukuwa na mgonjwa si rahisi. Alinicole juzi akiniambia we sahii ndio nimeelewa yenyewe. Ile vile mtu unajua mtu unapenda ni mgonjwa. Pia yeye anasema eh hey, mamangu amekuwa mgonjwa hii wiki mbili. Kai. Haijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi kwake. Nikamwambia ni ngumu wewe unajua. Watu fikiri angani rahisi. Yeah. Ah si rahisi. Not easy at all. Kabisa. Mama, mama yako amenalima baba familia. Hakuna utakayemwona. Katika unajua sijaingia nini? Sijaingia hivi. Ujaingia? Sijaingia na kamera. Hebu kuja na kamera. Acha ni connect. Eh, kuja na kamera. Guys, niambieni, niambieni. What's up? What's up? There is this guy anaitwa Hillary. Hillary. Hey, Hillary, there is a time sijui mlifunguanga WhatsApp group mkachanga. I don't know what happened. And watu wakanipigianga simu. Do you know Hillary? Nikashindwa ha, sijui nini lifanyika. Hillary, hebu panda juu nipe hii story. Wacha niwaletee chai sasa. Hiyo ndio chai tamu. Mama napenda chai. Watu unajua TikTok wanapendanga chai sana. Una click wapi? Nikutumie. Alafu accept, alafu save. Hebu nitumie. Ndio hiyo, accept alafu save. Hi Miss Sotoma, hi Baba Sifa. Nifinye wapi? Si nimekutumia kamera. Mimi sioni. Ndio nimekutumia accept and save. Sasa hapo malipa kwa accept ndio sioni my dear. Ama naenda kwa setting? Ah, si kwa setting. Mi najiona tu. Si atukuoni. Hata sioni sema. Rachel, sioni mali umetuma anything. Aya, wacha nikutumie tena. Sawa. Aya, ndio hiyo nimetuma. Ni click nini yangu? Haujaona kitu nimetuma? No. Okay. And save. Hey, finally. Hi. Uko aje? Niko fine, thank you. Ndio huyu mimi. Na sura ya mjengo. Awe uko sawa kabisa. Oh, Jill mama ya ameipata. Oh. Okay. Hillary, Hillary niongeleshe. Umenistua. Aje. Baba Sifa, actually it was an invitation of you and Otuoma. What happened? When? Tukumbuki.
Na kuzindikisha sahi. Hilary sema, nataka kuzindikisha mgeni. Alafu nipatie tu machai ya lale. Sema amenipandisha. Ah, sawa. Unaweza shuka, bye. Check WhatsApp. Hey, nani alikuwekea hiyo wallpaper? I see wallpaper there. Yani hizi? I see what tena? Yeah. Yo. Yeah. So niambieni, hi Queen Sarah. Queen Sarah in the house. Haya niambieni. Queen Sarah, thank you so much. Wait. Mtu asinini. JKKOK. Wapi Gino? Wewe! Nikucharaze ama nikuache? Wacha nikuache for leo. Ah, kumbe ni sudo. Gasia umbo atakataka wewe. Nikome. Kumbe ni sudo. Na mtakujanga kuniwatch na sudo. Yani, I'm your business mpaka mnani watch na sudo. Ma. Rachel Otoma is your business mpaka unamwatch na sudo. Oh my God. Piri, IVF pia unaweza fanya na bwana yako. Kama una bwana, tafuta boyfriend mfanye na yeye IVF muzae. Thank you, very important. Haimaanishi ni Rachel Otoma anaweza fanya IVF. Hata unaweza fanya IVF with anybody you want. Kwani iliandikwa ni Rachel tu anafaa kufanyiwa? Si hata unaweza fanyiwa. Ama Piri, tafuta mtu fanye na yeye IVF, not Rachel. Sawa sawa. Thank you, very important. Tap and roses, guys. Tap and roses, tap and roses. Let's go. Tapuru, guys. Tapuru, tapuru. If you come for me, I also come for you. Simple. Hii TikTok inafanya watu wanakuwa strong. Strong. Nakwambia strong. Ai. Yani, hadi unakuwa unbogable. Yadi untingishable. Thank you. Ah, sahi watu wana, mtu unakuwa tu strong vile inafaa. Vile inafaa unakuwa tu strong. Jemo, thank you. Future, wewe una mdomo hiyo unaniangalia nayo ni kuma unaangalia, unaongeanga na kuma ama unaongeanga na na unanifollow. Walk. Hakuna mtu ana mdomo, kila mtu anakuanga na mdomo yake. I've said if you come for me, hata mimi nitakuja, nitakukujia tu. So tutaenda tunalo. Kama unipendi, just block me. If you don't love Rachel Otuoma, just block. I think kila mtu ako na mdomo. Hakuna mtu ana mdomo. Ama yako ni hapa kuna nini? Hii yako iko na nini? Gimila yogo.
koso. Mary Custer, thank you. Unajua saa zingine sitakangi kuongea vibaya juu. I have some like sarokindi yako hapa. You guys, 1.4. I respect you, but if somebody provoke me ama nani trigger, I will trigger back. Nisameni to the people that I respect. I love you so much. But if this TikTok, you understand, yeah? If somebody amekudunga, pia you dunga back. It's something normal here in this platform. So, Jamo, thank you so much. Hi, second chance. If someone provoke you, kanyaga shingo sawa sawa. Thank you very much, Wangare Monene. Thank you so much, dear. Siyezi. Unajua, hakuna vile mtu atashinda amekubulibuli, amekutusitusi, alafu wepi unyamaze. No. How many times will I will be forgiving? Niambieni. I forgive sana, but anytime if somebody akupendi, just block me. Usinionange mahali. Don't see me anywhere. Yeah. If you don't like somebody, block that person. Usiwai muona. Wewe sasa upendi mtu unamfollow. Sasa aje? Twende nalo, come to Zimbabwe. Zimbabwe hiyo ni home ground. I will be there soon. Thank you. Wacha nicheze game 1.2 watu waende. Mimi sina. Wacha nicheze game 1.2 waende. So thank you so much, guys, for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe, and put on the notification bell so that you're not wasting time of posting a new video. Thank you so much, and I'm going to see you on my next video. Goodbye.